unakuta huyo mtu ame wanaita Kemboy ametoroka kwa hiyo boma ameenda huko nje na ni country ya yenyewe wengine wanaandikiwa watoto wadogo wengine wanaandikiwa kupika watajichoma na hizo vitu na kuna mashine so simu sio kitu unaweza katazo sababu ya tabia yenye una associate na simu yako simu yako wewe utoke kwa simu yako na umepewa kazi hata sidhani kama inafanya tuseme hata kama ni news anchor anasoma news pale message inaingia tu unasoma ngoja nani msikilizaji ngoja nisome arafa yangu haiwezi fanya kazi haiwezi in fact huyo mtu akiwa online anazimanga na unaonanga wanasomanga news hata 3 hours mtu kaje fana ingianga hapo saa 3 unatoka hapo saa 5 usiku haongeangi na mtu hata kwa kuweza chomeka hata jua akishamaliza nini akishamaliza kututangazia kumaanisha alizima simu yake akaweka tu ni sasa unajua lakini wewe ni kama unasema fault ni yao wasichana ama watu wananyang'anywa simu zao fault kubwa inatokea saidi ya mwenye anaenda kupewa kazi sababu anaendanga akiwa na expect unajua sasa kuna agent wengine wanapata wanakudanganya wanakuambia unaenda kazi za ya hii unakuta kazi yenye umepewa ni ya nyumba na hiyo kazi hauipendi kabisa so hiyo kazi unaifanya na vibaya sana mnakuwa na bad relationship na nani na so hata agents wana play part ya kuchezea hawa wasichana na ama okay youth wenye wanaenda kutafuta ajira huko hata agent wana play part kubwa sana na ndio maana serikali imeingilia kati lazima ukuwe na barua hizo vitu zote ndio kama huyu mtu akona shida na kupigia simu straight lakini uwezi andikwa kazi saa hizi na umekubali hizo vitu zote agent ametumia pesa yake kama 1300 kukupeleka na wewe umeenda siku mbili umesema utamlipa na nini sasa wakifika huko wananyang'anya passports juu watataka kutoroka passport inasikia inakanga na employer lakini hiyo ni sababu ndio okay hakuna mtu anafaa kukaa na legal documents zako lakini sasa wana Kenya imeplay part kubwa sana ya hii maneno sababu mimi ukinipea kazi ya 8000 na huko na sina nilikuwa na njaa na nikae tu na passport yangu na contract yangu ni ya 2 years ninaenda wapi na foreign country si ukae tu nayo wewe tukimaliza hiyo 2 years mimi nitarudi ile kitu inaweza sema watu lakini pia nimeona video zingine zikienda vibaya wasichana unaweza kupatana na familia mbaya wakutese lakini nashindwa wanakutesa hivyo yote na documents zako zimeandikwa yeye ndiye amekuandika agent mwenye kwa Kenya anajua mahali huko tunaona hiyo ni kitu inafaa kufuatiliwa na huyo mtu mwenye kwa huko huyo employer wako ashikwe na wewe kuna so kuna kwa na vitu mingi zimefichwa zenye hizo story unaonaa kwa internet haziletangwi sababu sikia mtu mwenye amesema eti kuna mtoto wa employer alikufa aliua ama aligonga alipiga ama alichukua mzee wa employer unaona kuna wenye wanaenda wanachukua usiliona wale wengine wako na watoto wako na watoto wa kutoka huko kwanza niliona juzi wengine walikuja Kenya akakuja na mtoto Mwarabu so wase wanamuattack na si maybe alipata mtu anampenda maybe alipata mtoto lakini uwezi jua pia kama ametoka kwa huyo kwa hiyo boss wake huyo mama wa huyo akakasirika kuna vitu mingi, ni process kubwa sana itakuwa hapo katika so siwezi judge hata mimi Kenya nilikuwa nafikiria ni unajua ndo foreigner akuja work hapa lazima kuwe na hiyo work permit but mimi sidhani like hao wenye wanaenda huko wanatafutiwa work permit kweli so ni kama vile mimi nafikiria ni kama like umekuja kwa mimi nimekuleta hii nchi si ndio ukuje ukae hapa hauna like your business hapa ni ukuje ufanye kazi hapa but hauna hiyo work permit so ukikimbia huko nje una roam freely huko nje ushikwe ulizwe work permit iko wapi unakuja kufanya nini huko when you foreign unaona what I think ni maybe kurahisisha hizo vitu maybe that's why wanachukua ndo wa prevent yo ku roam yeah, but maybe kuna a legitimate reason why wanachukua. Okay, hii topic naweza sema ni wide sana. Uwezi jua ni nini naweza fanya niandike mtu hapa kesho yake atusikizane. Hata unaonanga mtu anawanga mtu na harusi. After siku kadhaa unasikia wanaachana. Na wewe ukiangalia kuna mwenye amegongwa mahali hakuna ni waliachania nini? What happened? What transpired to that divorce? Kuna vitu mingi sana ina happening. Hata unaonanga wengine waliuana. So ule employer ni employer tu kama mwenye Kenya. Ni venye tutakana.
Lakini na sasa wewe like jua pia ni agent hapa Kenya. Hiyo process ya kuchukua wasichana hapa, sijui unachukua wasichana wa hapa unawaleta kwa employers wenye wako tu hapa. Hiyo process ni the same na agents wenye wanapeleka wa. Ni process ni the same. Tuseme kama sasa client amekuja ameniambia mimi msichana wangu wa kazi alienda jana, utanitafutia moja ndio. Kuna hizo hata group ya Facebook liko iko hapo kwa platform niko nayo. Unakuta nina advertise your job. Yeah. Watu kutoka mbalimbali mwingine ako Busia ananiambia ninataka mwingine ako kona yote usitabagua. Akiniambia kwa sawa nakuta huyo client wangu namwambia huyu mwenye unatafuta unajua kuna watu watakangi wenye wako area tu ya tao. Yeah. Hako mahali fulani. Namwambia mimi nitafacilitate everything. Bili yako tu ndio nitakuandikia. So msichana lazima ajue kutoka kwenye anatoka ama kijana ama kama ni shamba boy. Hiyo pesa yote atatumia kutoka huko mpaka hapa kwa employer ni mimi nitalipa. Lakini ye at the end of the day yeye ndiye atalipa sababu hata kama nimetumia 3000 atakatwa 1000 hivi kama nalipo 10000 atalipa 9000 hiyo 1000 nipewe. Alipe hiyo mwezi mwingine the same akatwa 1000 mpaka hiyo mwezi 3 hii. Lakini employer ndiye atakuwa amenilipa yote in package mimi. Okay. Mimi sasa ngoja hiyo process tuafuatane nayo. Ita bob. Alipa na M-Pesa? Eh. Okay, sawa. Na mkate ni mkate? 50. Mkate ni 50 sio 100, sio 400 kama vile. Kama vile euro alikuwa anasema. Eh, mkate ni unataka gani first? Euro alikuwa anadai mkate ni 100. Na kana nani? First. What? Eh, mwaambie mkate ni sio 400, mkate ni 50. Yaani anataka kama mkate ni 400 na hiyo ndio ishara ya mtu. Yeah, mkate ni 400. For 2 weeks. Eh. So unaona? Sasa hiyo pesa kama nimetumia 5000, employer ndiye ananipa hiyo pesa in cash. Eh. Nimwambie sasa pesa yako ni irudi, msichana fee yake si kutoka huko ni 3000 ametumia. Mkate hii sababu pia unamhurumia. Unamfanyia favor kumkata na pia nakufanyia kazi. Mkata 1000 na je huyo msichana haikuja siku mbili akata hiyo kazi na nishalipa hiyo pesa. Eh, what will happen? Sasa ile kitu ina happen, huyo msichana anafanya makosa sana sababu mimi ule employer atakuwa anadai hiyo pesa. Hiyo pesa. So msichana atarudi kwa ofisi yangu, nimtafutie kazi mahali kwingine. Unaona? Nikimtafutia kazi pale kwingine ile pesa nalipo pale na narudishia huyu. Unaona? So hiyo ndio challenge inakujanga. Sababu ule lazima demand pesa yake back. So lazima msichana so mtu yote mwenye anatafuta kazi, the moment umelipwa pesa na mtu, hiyo pesa ametoka kwa mfuko yake. Ule employer alitoa pesa kwa mfuko. So lakini ile kitu nafanyanga mimi sirudishangi pesa. Wewe ulikuwa unataka msichana? Bado utamtafutia msichana. Ile kitu nitafanya sitakurudishia ile pesa. Nitakutafutia mtu mwingine. Mtu mwingine. Lakini unaona bado nitakuwa nimetumia kama ametoka mbali zinatumia pesa. So ile bahati inakujanga, kuna watu wanakuja kwa ofi. Naambiwa hello, kuna watu wamekuja kwa ofi. Au watu wanakaanga. Wakikuja sasa unaweza kuchukulia moja na bibi mtaenda msikiza. Na sasa nikuuliza ni reasons gani ndo zinafanyanga sasa huyo mwenye ametafuta kazi. Akae siku mbili hivi alafu achoke kukaa kwa huyo employer wake. Kuna reason kama food challenge ya chakula ni iko sana. Unakuta sasa kama huku sasa unakuta chakula inapimwa na rula. Unaonanga ile unafikiria ni memes zinaweka kwa Facebook. Okay, imeka azipangi ni memes. Bwana akitoka anaweka rula hivi anapima mahali imefika. Atakosa kupima aje na hii unga imekuwa pesa bei kali. Utatumia mafuta aje hivyo. So unakuta challenge kubwa sana. Chakula, namna ya kukaa, njaa hizo. Sababu utaenda na huku mahali na huku marunda na wapi ukuta wakiachaacha kazi hivi. Kuna kila kitu. Ninatoka ninaenda wapi? Maisha runda. Naenda wapi? Na huyo msichana ni wa kawaida na mwenye. Sasa ni bahati yako kupata kazi mahali mzuri. Kuna mtu mwingine ako na watoto wengi, mshahara kidogo, hawezani kukulipa hata kiasi. Hata hakuna kazi nyingine kuchunga tu watu inakulemea, kuna kazi nyingine inakulemea. Unaweza acha, as I said, kazi si kuzaliwa. Kazi ni kazi. Lakini kwenu huwezi hama sababu ulizaliwa kwenu. Huwezi hama kwenu ukuje. Sababu huko ni kuzaliwa. Lakini kazi unaweza acha. So huyu msichana ako na freedom ya nikishamtafutia kazi aende aone, "Hai, hii kazi sitaezana." Namwambianga rudi. Nitakutafutia kazi nyingine. Ule naye pula namtafutia nini nyingi? Msichana mwingine. Sasa lakini sasa ikifika ni huko majuu, si unaona pia hata ni ngumu sana hiyo kazi. Saa zingine ninataka unavumilia, kuvumilia.
unavumilia, unamaliza. Ukimaliza contract ukirudi Kenya, usirudi tena huko tafadhali. Eh, kama maisha ilikuwa ngumu. Kama maisha ilikuwa ngumu, unarudi tena kufanya. Mkate. Eh, mkate iko. Kila tuani. Usirudi tena huko. Mhm. Sika. So unaona? Usijaribu kurudi mahali unaona ni kubaya. Hapana. Hata mimi hiyo ni kama venye unaonanga mtu hapo ina toxic relationship na anaendelea tu kukaa akifikiria huyu bwanangu atakuja kuchange siku moja. Kutakuwa kuzuri. Maybe kutachange ama maybe itakukost life yako. Mimi na hata kukemboi nina prefer. Kuna wasichana wengi nimeambia kazi na mahali na wakatoroka hata Kenya. Na wanasema hata sitarudi. Maybe anasema nimempatafutia kazi mahali kubwa. Maybe hata anatoroka na anaenda kama anajua kazi na mtu mwingine. Oh, employers wa Kenya wanakuanga that extreme kama hizo stories zenye tunasikia huko Saudi Arabia, wengine wanakuchapa, mwingine anakufanya sijui nini. In fact wengine ni wabaya kuliko Saudi. Ha. In fact wengine ni wabaya. Na tuko Kenya sisi wote. Tuko Kenya. Kuna mwingine anakuona hivi anasikia kutapika asubuhi. Anakuangalia tu hivi anaona unakaa tu kuchukua mzee wake. Sasa mtaishi aje? Kuna mwingine hata akitafuta msichana anakuambia nitafutie mzee hivi mwenye atajielewi mwenye. Seriously. Oh, wanapanga na qualities wanataka. Hey. Kwa ya mtu anakaa. Sasa mimi namwambia hapa niko na msichana mrembo kama wewe. Mbee kazi. Anakuja akiangalia msichana hapana never. Wow. Huyu atachukua unaona ameanza kuwa na shuku. Ama saa zingine anamchukua akiwa 50-50. Mm. Sasa hiyo hapo ndio inakujanga trick. Akikuchukua kuwa 50-50. Yeah. Anakumonitor na darubini. Anakuzoom. Sasa wewe hakuna move hata moja hivi. Yenye aoni yako. So hata uta feel uncomfortable. Juu hata wewe ni human na unataka space. Ukipelekea mzee wake hapa hata unataka chomo na maji moto. Ukijaribu. Sasa ukivaa anything anaona kama unavalia bwana yake. So wa Kenya hata ndio wabaya. Kuliko wa wapi? Wa huko nje. Na ndio maana unaonanga watu wa Kenya wanasema nataka mtu wa kutoka Uganda, sijui wa kutoka wapi. Okay. Sababu wanajua huyo watamkalia pia, watamwekea strict rules, watamwambia nitakudeport pia wewe nitakudeport. Ndio maana pia wale wa huko wanatakanga wa Kenya sababu watawezana kuambia nitakudeport pia wewe ama unaona watawezana, yani atawezana kuvumilia kwa kazi. So watu wana operate na threats. Threats zinakuwaga hivyo kwa hizi manyumba unaonanga huko. Sababu ni hali ya kutafuta tu kazi na serikali zetu haijui hivyo. Inajua na hata iwezi funga hizo sababu Saudi imeandika watu wengi sana wa Kenya. Inasaidia watu wengi sana. Ile kitu tunaangalianga ni negative. Negativity peke yake. Atuangalie watu wale watu wamejengea watu wao huko nyumbani na kutoka na pesa ya Qatar. Ya wa. Ngozi ngapi? Ya 10. Ya Middle East, mpe hiyo makasi. Yote ni 10. Kata hapo. So, lazima tuangalie hizo vitu. Tunaangalia huyu ameenda Middle East, ako na gari, amejengea mama yake, amejengea kwake, wengine wamejenga kwao. Like, wamefanya a lot of things. I've never seen that been covered in TV. Mimi naonanga tu negative. Yani hadi uko kusha ukisikia tu na jani. Nzuri sana. Eh, mrembo. Uko wazima. Eh. So, hizo ukikubali social media ikukonsume, itaku mislead. Yeah. Ha, lazima ukuwe na evidence. Okay. Sawa. Lazima ukuwe na kitu unajua. Si eti unaona tu negative huyu hata Kenya kuna watu wanauana kawaida. Kweli. Kenya watu wanauana na wacha tu kwa manyumba, kwa madeals kubwa kubwa wangapi umesikia wanapigana marisasi.